Ni wakati mwingine wa utabiri wa hali ya hewa. Hujambo, naitwa Marie Yambo. Tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba kesho tunatarajia kuongezeka kwa mvua katika maeneo kadhaa zikiwemo sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Isiolo, Mandera, Marsabit na viungani mwake, hapa Nairobi pia sehemu za kati hadi katika sehemu za magharibi mwa nchi na bonde la ufa. Lakini tukiangazia hali itakavyokuwa usiku wa leo ni kwamba kutakuwa na hali shwari kote nchini, japo kwa baadhi ya wenyeji wa hapa Nairobi huenda mkashuhudia mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Maeneo ya magharibi mwa nchi, ziwa Victoria kama vile sehemu za Homa Bay, pia huenda kukawa na mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za asubuhi hapo kesho, na ni kwamba vipindi vya jua vinaonekana kuwepo nyakati za asubuhi, lakini pia tunaona kwamba kutakuwa na mvua hususan katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi zikiwemo sehemu za Isiolo, Mandera, Wajia hadi katika baadhi ya maeneo ya ukanda pwani, maeneo ya Mombasa na pia Kwale. Hapa Nairobi hali ni sawia. Tuanza siku kwa hali ya mawingu, kumaanisha kwamba huenda kukawa na hali ya baridi nyakati za asubuhi na pia mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa katika sehemu za Nyeri na Meru. Magharibi mwa nchi hali ni ya vipindi vya jua, lakini wenyeji wa Kisii huenda kukawa na mvua katika maeneo haya nyakati za asubuhi. Jioni itakuwa yenye vipindi vya jua vile vile, lakini sehemu za Kisii hadi Eldoret, Kericho, sehemu za Kisumu, Homa Bay huenda kukawa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo hayo. Hapa Nairobi hali ni sawia, mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Kanda pwani kuna vipindi vya jua, lakini katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Mandera, Garissa, Isiolo na Wajia, pia kutakuwa na mvua katika maeneo machache nyakati za jioni. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia 35 katika maeneo ya Mandera, 37 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maula na kiridhia. Kwa heri.